Ah, mizizi wikendi. Na sasa tunafululiza moja kwa moja hadi majimboni ili tuweze kupata mseto wa habari ambao umeandaliwa na mwanahabari wetu Edwin. Kazi wa eneo la Ngoleni, kaunti ya Machako, sasa wameamua kujiunga na ufugaji wa kuku kama mbinu ya kupata kipato cha kila siku, hasa wakati huu wa ukame ambapo imekuwa kibarua kigumu katika sekta ya kilimo. Kikundi kwa jina Umisio wa Ngoleni, kaunti ya Machakos, kupitia kiongozi wake Nora Mutinda, kimeomba msaada wa mahindi na vyakula vinginevyo ili kupiga jeki ukulima huo. Atupatie mahindi, tulishe kuku. Wakamba tumeaibishwa sana, kila wakati ni masabchibu na vitabu ya molio, yani ya chakula ya relief. Kwingineko katika kaunti ya Mwingi, wakazi wenye ghadhabu wamesalimisha ngamia 34 waliovamia mashamba yao kwa ofisi ya naibu kamishna wa kaunti hiyo, Machaunga Chaunga. Wakazi hao wamelalama kuwa imetosha na kuomba serikali kuingilia kati swala hilo la ngamia kuharibu mimea yao. Yanyesha mvua na tukaambiwa kwamba ni bora kwamba tuachane na hiyo shughuli kwa sababu watu watasettle. Lakini kwa bahati mbaya kufika jana kumekuwa tena na influx ya wanyama. Wanyama wamekuja kwa wingi, ngamia, na wameingia katika mashamba ya watu wa Kiuso, na tuko na wazee wanne hapa, watano, idadi yao ni watano, ambao mashamba yao yaliathiriwa na mashughuli hii. Haya ya kijiri, wakulima wa kaunti ya Nyandarua wana sababu ya kutabasamu kufuatia kujengwa kwa kiwanda cha kuzalisha viazi katika mji wa Engineer. Kiwanda hicho kinatarajiwa kusuluhisha tatizo la bei duni na ukosefu wa soko la viazi. We also have a capacity of expanding. We have lands where we can do more constructions and we can produce as many varieties of potatoes as possible. Nikiripotia KUTV, mimi ni Edwin Darianga.